اوكي وكوزي بقى عايزك تي في تجري امري على هاكو داوا انا وابجي على هاكو داوا انا الهدى داوا نوبادزي باشكو اني ريرو غا انا كوزي كفتا امبي انا ميمس دو يو يو انا كي هيري هيري ibu yenzi kama wanitoi ya mbele Juma Jux njoo tuende basi hapa aoni sasa yoni haona na usiku wote tunanyapia nyapia sasa kiongozi alikuwa vyuma vilikuwa vya Alhaq Daud vilikuwa vya Hamza maana inawezekana aende na vyuma vyetu anaenda navyo aje la mtihani kweli kwa sababu huenda naweza nikajibu nikawa right au nikawa wrong lakini sawa na gisi ambavyo nilivyosikia. Ndio kweli? Ah sawa na gisi ambavyo nilivyosikia kwa kauli yake mwenyewe ni kwamba vile vyuma ni vyake. Lakini zikaja zingine kauli kwamba vile vyuma japokuwa ni vyake alipesa atakuwa alitoa katika Alhaq Daud. Kwa sasa hatuna uhakika kwamba samani si katika ndio kama kazina. Ndio kama gisi alivyosema pale bwana matematike kwamba kikishakuwa ni kitu cha watu wengi hauwezi uka yani ukachukua kila kitu ikawa wewe. Sasa Hasani, nyie mkakubali vipi aende na vyuma? Kiukweli hii ndio shughuli ndio kampuni baba. Kampuni tunahitaji picha, tunahitaji video, tunahitaji nini tukienda kwenye harakati. Sasa natushikia vyuma vitu aje. Kiukweli mheshimiwa mtangazaji, huwa mimi nazungumza kila siku na isura nizoea katika dawa ambayo naifanya miaka mingi. Kitu kikikosa ikhlasu ndani yake kina matatizo. Hiyo ni kauli unaizoea kwangu sana. Na vyombo sawa na watu ambao walikwenda wanazungumza watu kadhaa ilionekana vilinunuliwa kwenye pesa ya hazina ya Alhaq Daud. Lakini yeye kama yeye amekwenda kunathibisha vitu kuwa ni vya kwake. Na ushahidi kuwa jamii na mzoea tangu miaka ya zamani ni kameramani ndio shughuli zake. Jamani, Hamza umetushinda tabia. Sasa mzee, twende kwako Bodwe. Mimi ama swala mtanisamehe jamani kwa nimeakawia huko kidogo sababu ni maswala yanauma. Kusema kweli, hata mimi naumia usioni. Inawezekana tupeleke vyuma, sisi ndio tuliwahusika, tumechoka. Sasa Bodwe, wewe na nguvu zako zote hizi na bodi yako yote nakubali vyuma viende vipi? Ya shekhe hapa amesema ikhlasi sawa. Lakini panakuwa panahitajika nguvu itumike nguvu ndio dini inaturuhusu hivyo. Sasa inakuwa vipi wewe unaruhusu vipi lija? Unajua kama kuna kitu chenye kiombaki kukurupuka. Kuna kitu chenye kiombaki kukurupuka afu kitumia mabavu sana unaweza kuonekana uko mbaya japokuwa uko na haki. Kwa hiyo kimoja tu ni kwamba mtu akishakwambia kitu ni cha kwake, alafu unajua kama hichi kitu sio cha kwake. Lakini hauna uhakika na kile kitu kama sio cha kwake au kama ni cha kwako. Lazima utembee taratibu ili ujue ndani kusikana na kile kitu. Kwa hiyo ikifikia wakati kujua hicho kitu, tutaangalia cha kufanya inshallah. Tutaangalia cha kufanya inshallah. Yaani tugundua vyuma ni vya kwetu, tunamnyanyua. Bili ni dini na tunawezekana ndio kitafanyika. Sasa ulitumika na Hamza, mkageukana aje? Mimi nafikiria tukugeukana, nafikiria tukugeukana kitu kama association kini kitu chenye kinabidi kiwe na sheria. Na sheria kama kiongozi ya kufuata sheria inabidi sheria zifuate mkondo wake. Hamza kufuata sheria zifuate mkondo wake. Ya sheria ndio ilitokea nini sasa? Ni ile kuruka sheria za association na kama nafikiri Hamza alikuwa hataki kutumika kama na yani alikuwa hataki kutumika na association kama association. Ya kwa nataka kufanya vitu vyake binafsi, achukua association nataka kufanya vitu kama binafsi. So na sheria za association gisi kwa tumepatana. Akawa iko kinyume nazo. Jambo la kwanza mimi naomba watu support. Kwa tuangalie kwa Isaac TV, watupe kamera, apare photo, laptop, sina tuna laptop. Laptop au mashini kubwa tufanye kazi vizuri. Hatujatoa tangazo kusema itu atusaidie kwa sababu huyo uwezo hata sisi tuko nao, lakini kama kuna Muislamu anaweza kujitokeza tuwezi tukamkataza. Maana na hiyo ni sadaka ndani ya sadaka. Ndio maana Hamza ameenda nayo. Sasa najua uwezo mnao. Mimi nafikiri vile kama mwanzo alifanya bila hata ameenda nayo ni ajili mwanzo tulitumika bila sheria yani. Naweza nikasema na sisi tunaomba radhi kwa Waislamu wa dunia nzima kwa makosa yetu tulifanya kutumika bila sheria kumwaminia mtu 100% hivyo vitu viwagi mwa hii dunia yetu. So lakini vitu tunatumia. Yaani hapa mnakaa muamini yani hata hivi. Ha hivi tunaamiana juu pako sheria za kundi tunatumikia sheria za kundi ukitaka kwenda sheria ndio ni sana zivuka. Ni msahafu. Ukizivuka na zenyewe zinakupandia juu sheria. Gesi hivi zilivompandia juu yeye aliziruka zikampandia. Aje. Kuna hukumu zinashisha shiko. Hukumu ni ile kumtoa kwenye uongozi. Sasa amefanya kwake.
Hajafa. Allah atakutana na Allah wake, atakutana na Mungu wake. Isaac TV. Yes, 1212 Kunzi ba Isaac TV, kumekucha Afrika. Kumekucha Afrika. Kumekucha Afrika. Vuzi ati kumekucha Afrika mchamu vyumva. Mwo ni roje namba yikutenga chandazi kuramenye kwibara ligiradigwa. Voilà, ni bivyiza cyane by'amateka, urusaku umwanya urusaku wageze rero ngiye gusakuza abakundi urusaku nkanje mu betayari mwicare ngaho turaye ibintu bigiye kuba rero kuri no mwanya. Tugiye kuraba imwe ma club marizi yuko ramadha iregereye ifo twigire rero ama groupe ya muslima nayo nyene tuyamenye ivyo wabo murabizi rero ingorane zihari ngo ma groupe ya muslima bon ne ma groupe amwamwe yabamwe bamwe basanze bakora ivyawo hariyo groupe imwe yitwa ngo alhuda ariko ngo kera ntiyitwa alhuda ngo yitwa mbe yitwa gute mbe yitwa gute juma gwa groupe umva ni groupe yitwa yitundira zina ariko bo rero ifite izindi zina rya alhuda. Okay. Alhuda niyo bahinduwe. Bo sinzi rero ntimumbaze byinshi n'urusaku rukomeye cyane, gwiza cyane, rudoshe cyane. Je ngiye kubaronderera cyangwa kumenya umva hari amatati hagati y'imigu ibiri. Umugwi umwe urongo na matematike wa mutipe atwenza w'umukomedien, uwundi mugwi urongo w'umutipe twa Hamza Mahane. Welcome. Je ngina nuri bajaji. Juru. Ahani mukinama tugira mu buyenzi. Afu buyenzi ndokwa na umbea. Bwezi ndio kwa unaombea Juma bajaji ari tayari bajaji tukwende ndio umkameramani ndio anje ni injira tukwende kulondera urusaku. Salamu alaykum. Salama mazinge. Uko bien? Au Jafa? Niko hai tamfaje. Mbona nini hapo unazidi kunenepa kila siku? Nakula vizuri mimi sasa na mimi mishuka. Na huko mahali haku dawa? Mimi? Tamtam. Alaku dawa iko wapi sasa? Mlango ni wapi? Tunapita wapi mlango? Tunapita wapi? Tunapanda. Mlango tunapita huko. Mlango ni wa mwisho hapo. Sasa, asante wa. Okay, wakunzi ba Isaac TV tujere muri alhaku dawa na wabwiye ngo ni alhaku dawa na alhuda dawa numbazi. Bashkwanye rero nga na kujya gutafuta umbeya na mimi sindo uyo. Na kiherehere. Ibuyenzi kama wanitoya mbele. Juma Jukes. Njoo tuende basi hapaoni sasa. Yoni habona. Na usiku wote tunanyapia nyapia. Ni habona Juma. Njoo hivyo hivyo. Na kunzi. Ndaza wakunzi ba urusako kwa mabara. Salamu alaykum. Salamu. Ofisa mjana kwa? Mazengaji? Mungo bie? Ingo ndaka kwa? Yes, wakunzi wa Isaac TV. Salamu aleku jamani. Hamjambo. Mko vizuri. Tunarusiwa kuingia? Tunarusiwa? Haya. Jamani. Angi. Salamu aleku. Ni ajibi mkubwa? Jamani wazima huko. Ustaz, kheri. Baba ni aje? Unakaza? Na kuona bwana. Aze vipi? Bi mkubwa. Pome jishika kushavu mama. Kuna tatizo? Hajala? Jamani. Samani mama. Wazani aje? Safi. Mko bien? Si tuko mkipindi tuendelee au tukate kwanza? Ustaz, tuendelee? Sawa sawa. Baba umenenepa. Bema matematika. Ametoka kidogo. Sijakutana naye. Labda ameniona kati mkauli na ndo mgizi. Anakuja, atakuja. Ati mkauli una ulikuja na bunduki. Ulikuja na bunduki. Ni bunduki baba. Ukiona hiyo anatimka. Hivi ni vitu vya kawaida sana. Sawa sawa. Okay, bakunzi ba Isaac TV leo mnaiona tuzatwashika muri al-haq da'wa. Habaye kudeta. Oya. Ni kudeta. Voilà. Tuvyoze tutajua mengi zaidi. Tutajua mengi vitu hapo. Iwe kudeta wewe vitu hapo. Ni vitu wapi? Nimesikia tu kwamba kuna kudeta imefanyika mwanaha kudawa. Kwa nani uli? Bakunzi ba Isaac TV mwabonye rero twashitse ni office yabo iri ngaha mu Buyenzi, iko ba Buyenzi babarangapi? Bani babarangapi? Babara 13 na 10. Wazaliwa wa Buyenzi wanafua na paona kabisa. Watu wangu wa nguvu. Sasa mimi sijui nianze kuongea na nani. Mbona mko wengi hapa? Wote wanahusika hao? Au kuna wenye wahusiki, kuna wenye wanahusika? Mimi nimeingilia shughuli za watu. Au wote ni wanahaku dawa. Bibi mkubwa kula mikato ananichungulia tu. Sawa sawa. Jamani, kumradhi.
tuongee Kirundi, Kiswahili, Kibembe, Kifaransa, Kiingereza, lugha gani? Kiswahili ngenoga zaidi. Kiswahili kitanoga zaidi. Aya, Kiswahili kitanoga zaidi. Ha jamani, leo watu vingi Kiswahili mje kugama. Abamvi Kiswahili bagira bayage gato. Sawa. Tumefika hapa ofisini kwenu ni Al-Haq Dawa. Ni moja wa makundi ya khairi. Kumradhi licha kwamba Isaac TV tunakujaga vile vile na tatu elewekagi. Lakini tumekuja kimtindo ambao watu wanatuzoea nao ili tujitahidi kuzungumza na watu mbalimbali wanaofanya harakati mbalimbali. Tumeshangaa. Sio wenyewe tumeshangaa. Watu anguka hivi. Ndio ajabu. Utaweza. Lakini mimi na tatizo moja. Nikisikia tu fasi kuna shughuli za watu na vamiaga. Ndio mtihani nao. Lakini mimi nadhani ni mambo mazuri, ni kheri tu, hakuna ubaya. Labda sasa itabidi nisimame niwe nitembee kidogo ili niombe watu kujitambulisha zaidi. Juma Jux, mimi nadhani kwenye kamera uko vizuri. Sawa sawa. Mzee baba, asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina yako mzee baba? Naitwa Ndaishimi Abdallah, lakini kwa jina maarufu watu wananijua kwa Abu Khan. Abu Khan. Hii Khan baba nazuiaga ni Wahindi. Kan hizi za Wahindi ukisikia American nani Kan, yani ukisikia ikani inaenda yako, ina maana ni Wahindi. Hauisi kama uliiba kwa Wahindi huko au ndo imekuja tu? Hapana, ni jina ambalo lenye watu walinipanga wao, sio ambalo lenye nilianzisha mimi. Okay. Sawa. Okay, sawa. Tuko moja na Abu Khan. Mtanisamee niende moja moja huku ni waombe wajitambulishe, itakuwa bora zaidi. Asalamu alaykum ustaz. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Ramadhan Karim bwana. Kwa sisi yote. Ustazi, majina labda. Mimi naitwa Eddie Ismail. Eddie Ismail. Naam. Eddie Ismail ndo majina yako. Na una shughuli gani hapa? Niko nimesahau kumuuliza mzee. Ndarudia. Una shughuli gani hapa kwenye Al-Haq Dawa? Mimi mwana memba wa Al-Haq Dawa. Mwana memba wa Al-Haq Dawa. Asalamu alaykum mzee. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina na una shughuli gani hapa kwenye Al-Haq Dawa? Naitwa Shaaban ibn Abdallah, mimi ni mwana memba wa Al-Haq Dawa. Mwana memba pia. Sijasikia kiongozi, mara viongozi ndio wana shughuli. Bi mkubwa. Bi mkubwa ananicheka jamani, ya Allah nakufa. Shikamo. Umaraba. Majina yako mama? Naitwa Kiburugutu Sifa. Sifa. Sawa sawa. Sifa. Nawe pia una shughuli gani kwenye Al-Haq Dawa? Mwana memba. Mwana memba pia. Asante. Twende hapa kwa bimkubwa na yeye. Bimkubwa shikamo. Marhaba. Nimekukuta umeshika hivi mkono na nini? Kama una huzuni jamani. Mimi niko salama. Uko vizuri? Naam. Asante. Majina yako? Mimi naitwa Matege Kotina. Niko mwana memba wa Al-Haq Dawa. Na wewe ni mwana memba wa Al-Haq Dawa. Asante. Tunakuja hapa kwa mzee wangu hapa, mzee, salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Jina? Mimi naitwa kwa jina la Musa Kennedy Nduimana. Mimi ni mwana memba wa Al-Haq Dawa. Musa Kennedy Nduimana, mwana memba wa Al-Haq Dawa. Asante sana. Mzee baba, nawe pia? Naitwa Saidi Hilali Dodo. Saidi Hilali Dodo. Dodo imekuja harufu bode. Dodo ni babu yangu. Okay. Afu Hilali ni baba yangu. Na mimi. Tukwenda yale mambo ya wababu, babuza na wababuza. Na wewe pia kwenye shughuli hapa? Mimi mwana memba kama unavyosikia. Sasa sijapata kiongozi jamani. Au kiongozi ni yule pekee yake? Sasa utauliza uongozi watakwambia, lakini kwa sasa tunakujibu kama wana memba. Lakini kama una shughuli, kama una place yako, si unasema? Ikifikia wakati tutasema. Kwa una sehemu gani hapa? Unauliza majina. Sasa tuendelee kwanza hapo. Tuendelee moja. Mimi ni mwana memba, acha nijibu hivyo kwanza. Asante. Ina maana haushughuliki na lolote. Huyu mtu alikuwa amenyikia wapi? Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Samani mama, ninanyapiaga. Jina lako? Anzhani. Nani? Anzhani. Anzhani? Yeah. Anzhani. Asante. Wewe ni mwana memba pia? Yeah. Al-Haq Dawa. Yeah. Al-Haq Dawa maana yake ni? Taniuliza baadaye. Asante. Mzee, nilikuwa nimesahau kuuliza pia. Nyinyi mna shughuli gani hapa? Nimekaa hapa mbele ya kiti, makaratasi, mahesabu na nini? Ni kwamba shule ambazo zenye zimekuwa zimetukusanyisha hapa kama viongozi ambao ni wanakamati, kwa sababu hawakujitokeza wa members wote. Ni kwamba tumekuja kufanya usafi, upakaji rangi, kama jinsi mmevyoona vitu vimeboreka zaidi. Na tulikuwa tumekuja kupanga harakati za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini tukifanye.
mm-hmm. tuanze na khairi gani ambayo labda inaweza kuwavutia watu mm-hmm. ili Allah aweze kutusamehe na kuweza kutubariki katika mambo ambayo tunayoyafanya. Basi ilikuwa tu ni hayo ambayo ndio yalikuwa umetukusanyisha hapa, usafi na kuweza kupanga harakati zipi ambazo zitakazofanyika siku hizo zijazo za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwenye kundi hili la Al-Haq Daawah una shughuli gani hasa mzee baba? Si shughuli zetu ziko nyingi sana hata wewe ukiumwa utakuja kutembelea lakini miongoni mwa shughuli ambazo zipo kwenye karatasi zetu tunawasaidia watoto mayatima utengenezaji wa jeneza na sanda tunasafisha misikiti tunawasaidia watu hospitalini yani tunafanya mambo mengi sana ya khairi, so hayo tu tunafanya mambo mengi sana ya khairi sawa na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwayo. Na inavyoonekana ni kwamba Al-Haq Daawah imekuwa timu kubwa sana. Mimi mwanzo nilikuwa naona picha zenu na jamaa wako vizuri, yani wakina dada wengi, wakina mama wengi, vijana wengi, wazee wengi. Mkusanyiko huu unasababishwa na nini hasa? Mnawapata vipi? Yani mwito huu mpaka wao wengi kiasi hiki mnawatoa wapi? Mnafanya appeal d'offre, mnawaita au wanajileta wenyewe? Ina kwa mimi nikidhani ni kwamba vile vitu ambavyo tunavyovifanya ambavyo ndo harakati za kwenda kuwasaidia watu hospitalini ni moja miongoni mwa vitu ambavyo watu vinawavutia. Na kuna kwamba lile kundi ni kundi la kheri, acha na mimi niende kuweka mchango wangu mle wa mali, nguvu na fikra pia. Basi hilo ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia sana. Wakunzi wa Isaac TV, mtanisamee jamani, mtanisamee. Nimekuwa mpole kwa sababu natoka kwenye harakati za dini kidogo. So Ramadhani na nini, labda tu wapole kiasi fulani hivi. Sasa mzee, lakini nimeuliza una cheo gani hasa kwenye kamati, kwenye Al-Haq Daawah, una nafasi gani hasa? Mi ndio kiongozi. Amir mkuu. Yaani mimi ndio kiongozi mkuu, yani mkubwa wao wote. Amiri, yani mimi ndio president. Asante. Wa Al-Haq Daawah. Mashaallah. Ukiamua umeamua, hujaamua kifanyiki kitu. Hapana, so hivyo unajua hata Mtume SAW alikuwa akiikana maswahaba zake akishauriana wakati mwingine. Kuna kipindi hata Mtume alikuwa akitoa rai, maswahaba wanamuuliza awahyun hadha, wanamuuliza je, huyo ni wahi? Mtume anasema hapana, uso wahi. Anasema kumbe mzee wa kazi, kumbe wapo so wahi. Wanaleta sana wao rai zao. Kumbe ni kwamba sisi hapa tuko kwa ajili, so kwamba kiongozi akisema tu tunatizama sote kuweza kuikalia chini jambo hilo ambalo linahitaji kufanyika. Tunafika tunapasisha. Asante. Mengi zaidi nitarudi, maana sikia wewe kama kiongozi unajua mengi. Kiti hiki hapakuwa mwingine alikuwa anakalia hapa mzee baba kabla yako? Hakuna au ilikuwa ni wewe mwenyewe toka mwanzo, toka uanzilishi wa hiki kiti? Mimi nikidhani hata mitume walienda wanapishana. Kabla yako alikuwa mikaa nani hapa? Alikuwa anaitwa kijana mmoja ambaye ni Hamza Mahane, ndo alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anaiongoza Al-Haq Daawah. Asante. Ndio mwanzilishi au mwanzilishi ni wewe? Ukisema hivyo utakuwa umeenda kinyume, kwa sababu hata dini ya Mwenyezi Mungu mwanzilishi mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Asante. Sababu inna dina inda Allahi al-Islam. Kwamba dini ambayo ya kweli basi ni Uislamu. Basi ingelikuwa dini ni ya mtume angekufa nayo huko. Lakini kwa kuwa dini ni ya Mwenyezi Mungu ndio maana mpaka sasa hivi iliendelea. Okay, ina maana na Al-Haq Daawah mwanzilishi wake ni Mwenyezi Mungu. Yeah, kutokana na fikra ambazo watu zinaenda zinatujia kwamba tuendeni kitu cha kheri. Yeah. Lakini sasa hata Mwenyezi Mungu jamani, sanapita watu sio kuna mwanzilishi kwenye wale watu wale kamati ile, watu wa mwanzo wale zile vichwa zile. Wapo utawasikia, watakuwa wakomo. Utawasikia baada ya kwenda unauliza mmoja baada mwingine. Asante. Haya, acha nikuje hapa. Mzee wangu huyu, huzi kwa nimemuona. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Baba ni aje? Alhamdulillah. Umenenepa. Alhamdulillah. Sasa mimi nakufahamu, lakini tukumbushane wale wasio kufahamu labda. Naitwa Ismail. Ismail. Yeah. Sasa. Kwa mjini wanapenda kuniita kwa vi. Ndio hivyo hivyo. Unaitwa kwa vi? Kwa jina la mjini. Unajua tuna majina ya nyumbani na ya mjini. Wengi na ya mjini. Yeah. Okay. Sawa. Okay. Unaona shughuli gani hapa kwenye Al-Haq Daawah kidogo? Mimi ni mwanamemba. Mwanamemba. Na vile vile niko mkamati. Okay. Yeah. Kamati una nafasi gani? Kamati niko nafasi ya usimamizi wa bunge wa makamu wa bunge. Makamu wa bunge? Yaani kwenye Al-Haq Daawah mpaka bungeni.
Kwa kuwa utaratibu ulipangwa na wakutaka mambo yaende vizuri ili yale mambo ambayo yanapitikana katika Al-Hakudawa wanamemba wajue na Waislamu wajue kisi mambo yanakwenda kiwazi. Okay. Yani kuna wabunge humu ndani wa Al-Hakudawa. Si bunge kama gisi unavyoelewa lakini inakuwa ni ile kwa kutaka pasiwi ile kuingiliana kwenye majukumu kila mtu ajua na nafasi yake na unajua nafasi yako ni nafasi hii una cheo gani. Asante sana mzee, nitakurudilia mimi, nabidi kila mmoja mmoja namdokeza kidogo. Sasa mzee wangu, Al-Hakudawa umeingia lini? Mimi na muda mrefu kama miaka mingapi hivi? Naeneza mwaka mmoja hivi. Al-Hakudawa ina muda kiasi gani? Nilikuta huwa sijaulizia. Changamoto waga zinakuwa ni nyingi sana. Changamoto gani umeshakaipitia kama Al-Hakudawa katika masuala kwenda kusaidia mayatima, wagonjwa hospitalini na nini na nini? Ina changamoto zinakuwa vipi? Changamoto huwa tunaenda kutoa swadaka milimani au kufanya uswafi misikitini huko milimani, mvua inatupigia. Kuna sehemu zingine tunakutana barabara hazifiki, inabidi tupande milima. Okay. Asante sana, poleni sana, lakini mambo ya Mungu hayo bwana. Sasa mzee baba, kuingia Al-Hakudawa kunahitajika nini labda? Unaomba nini haswa kama unafahamu? Naam, Al-Hakudawa kuingia kwanza unaomba muda na imani, unajua unafuata nini. Kwa ukaribu zaidi unaingia kwa kuitafuta pepo yako mwenyewe bado ukingali hai. Asante. Hicho tu. Asante. Bimkubwa nyenye wanawake, inasemekana wanawake ni wengi motoni mama. Ehe, sasa nyie kidogo mmekuja kupambania pepo zenu. Jambo la ona huyu bwana anafika matematiki. Ah, karibu. Wa salaamu rahmatullah. Na asali upo jamani, nimekufa. Asante. Sasa bi mkubwa, tuko tunaendelea kipindi chetu. Kwenye swala la Al-Hakudawa, panakuwa ile masuala ya kama wanawake, mnakuwa na changamoto nyingi, mnapitia mambo mingi kama alivyosema mzee wetu pale, mnaenda bilimani mnanyeshewa na nini. Hivyo waume zenu kirahisi rahisi tu wanaruhusu mwende bilimani? Sijui kama umeshaolewa lakini nauliza tu. Mimi sijaolewa. Kwa wale ambao washaolewa, mke zenu wamezoona viona kwenye mitandao vya wake zao na kwa mwenda kufanya. Sawa sawa. Haya bwana, pako habari nyingi sana hapa, nitapatoa hapa. Momsioni sijachokonoa vitu lakini pole pole. Baba vie ni aje? Safi chef. Au jambo? Alhamdulillah. Nakuona bwana. Mimi nakuona. Mimi ninipa. Baba maisha mazuri alhamdulillah. Matematike gym nakubali siku hizi. Nishaacha gym shekho wangu. Umeacha? Majukumu, mke, watoto. Umekuwa na mke? Acha kuniambia. La, naam. Acha kuniambia. Kabisa. Watu wangapi sasa hivi? Sijazaa lakini inshallah natarajia kuzaa mwakani. Sawa sawa. Naam. Bwana baba, mimi naona wewe kwenye shughuli lakini nitakuuliza mengi. Inshallah. Wewe panga seti mitambo kidogo. Mimi nakuja kwa bimkubwa hapa. Bimkubwa. Al-Hakudawa ni kundi la kheri. Inafanya mambo mengi ya kheri na nini. Mko wangapi nyie wote kama unakumbuka? Tuko wengi sana. Na hivi kuna wengine wanaoingia ingia tuko sana. Tunapokwenda kwenye harakati tukiposti tu kwenye stati watu wanaingia inshallah. Okay, sawa sawa. Sasa mzee, nyie mna mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, ili watu watafute waandikie. Mnazo hizo issues? Zilikuwa zipo. Zilikuwa zipo lakini yani zinakuja. Zilikuwa zipo lakini vya kuna. Sawa, subiri. Zilikuwa zipo lakini hivi hakuna. Utajua kwa nini zilikuwa hivi hakuna na zilikuwepo. Nishika asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mkubwa wewe ndo nakuona. Yaani umeingia kwenye shughuli tu hapo. Yeah, mimi. Majina? Naitwa Zainabu binti Marembo. Yeah. Zainabu binti Marembo. Marembo watoto wa Black G. Oyo, yo babake Black G. Ah, wewe ndadaki? Yeah. Dadaki kabisa baba mama. Kabisa, tumbo moja baba mmoja. Sasa huko ni mambo ya heri, Black G kule ametushinda tabia. Amna, ni kumuombea tu Mwenyezi Mungu atamuongoza. Sio kumnasihi Black G, acha muziki, acha ya mambo, njoo kwenye heri huku. Ya, najitahidi. Alio niwe kusikia siku moja anataka kuimba kaswida na nini akaachaga, sijui ilikuwa gani nini sijui. Hapana. Niseme ni kumwambia tu dua inshallah. Mwenyezi Mungu amuongoze. Ya. Mungu amuongeze. Hapa nasimekana katika wasanii ambao wana watoto wengi, ule jamaa anaongoza. Unafahamu mawifi zako? Mashaallah, nafahamu wote. Acha. Wewe unafika ngapi hivi? Hapo unashakupita kama macho macho hivi.
Yeah, na kwa no comment. No comment. Sawa, tuachane hatuko kwa hatuko huko. Tuko kwenye masala ya khairi hapa. Ramadhani tayari inaingia na harakati zinaendelea kwenye alhaq dawa. Ni kundi la khairi ambalo linafanya harakati mbalimbali. Hivi kundi mnalichukuliaga kama kampuni hivi la linawalipa au mnalilipa au inakuwa vipi? Hapana. Tuko kwenye alhaq dawa, sio kwamba tunakuja ili tulipwe. Aha, tunaendelea sasa shughuli yetu. Maana shughuli imekuwa nzito. Na mimi leo na kibaru unaweza kutembelea hawa watu tunawahoji. Kama una maneno mengi kama mimi hapa hutoki mbele yao. Baba, tukumbushane kidogo pale ambaye anaitwa Saidi Hilali Dodo. Sawa, Saidi Hilali Dodo. Bodo, mimi ndo najua Bodo, alikuwa anaficha ficha tu. Sawa. Bodo, sasa mimi niko nataka nijue. Haya masuala ya alhaq dawa, masuala ya khairi pia. Vijana kuingia na nini? Waga baadhi ya watu wanasema kwamba labda ni vitu vya kupoteza muda. Waga comment ukikutana nao unajibu vipi? Jamaa wana kazi, wanapoteza muda, Sijawahi kusikia mtu anasema hivyo kwa sababu chenye tunafanya yeye mwenyewe akikiona kinambusa kutokusema vibaya. Okay. Haweze kusema neno kama hilo. Haijawahi kutokea. Kila siku wako comment ni nzuri. Yeah. Alhaq dawa maana yake nini? Kwa nini muulize yule binti kule akasema utaniuliza baadaye abijui. Nani maana yake nini? Maana zani ni Kiswahili cha ukikitia hata Kiswahili kinaeleweka. Haki ni haki, dawa ni kitu chenye unafanya. Ah, haki ya dawa. Yeah, yani haki ya dawa. Okay. Sawa. Haki gani sasa? Kwenye ni mawaidha tu. Kwa sababu mimi na haraka zenu kwenda kusaidia tu watu hospitalini, manini. Vitu kama hivyo. Mimi zari kuna mambo mengi sana na vitu kama mtu kwa tonyo huko pamoja ndani watu wenyewe walijitahidi kusoma dini. Wanatupa hata mambo madogo madogo ya kutufungua na sisi kusikana na dini yetu. Asante. Tuendelee huko. Ah, mimi unamjua kweli anaitwa Hasani huyu. Anaitwa Hasani kweli. Yaani nampenda sana ongeaga kama shehadi. Salamu alaikum bwana sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haujambo? Sijambo kaka. Harakati za Ramadhani zinaendelea? Tunamshukuru Allah kwa kweli. Unaona kama na msemo umebadilika kidogo. Hasani, habari za miaka? Salama. Nini? Malezi mazuri na neema za Mungu zimezidi kuwa nyingi zinajitangaza kwa kweli. Sawa. Sasa Hasani, alhaq dawa umeingia lini? Maana mimi sikuzoe kwenye mambo. Sawa, kwenye khairi na kuona, lakini alhaq dawa umeingia lini? Kwa kweli kwenye alhaq dawa kwa sasa ni kama mwaka mzima niko kwenye alhaq dawa. Mbona ulikuwa unikani? Kiukweli huwa mimi si mtu wa kujionesha sana kwenye mitandao. Ila nipo kwenye harakati zote na kuwepo. Ndiyo. Okay. Alhaq dawa inafanya harakati nyingi. Vipi, kuna wadhamini wako hapa nyuma yenu jamani? Maana masuala ya kwenda kusaidia wagonjwa, mnawapelekea chakula hospitalini, mnafanya harakati za dini tena nzuri. Lakini swala la msingi ni je, hao jamaa pesa zinatoka wapi? Kiukweli sehemu ambayo pesa inatoka kwanza ni ile moja moja yetu ambao huwa tunachanga si wenyewe. Na licha ya hivyo ni wale tu Waislamu ambao wanapenda khairi, akiona hichi kinafaa kuchangia wanachangia ile yao kidogo kidogo ili harakati za Allah ziendelee. Ila kusema mdhamini haswa kwenye alhaq dawa hakuna. Isipokuwa kama nilivyotanguliza, kila Muislamu mwenye kuipenda khairi anakuwa na ruhusa ya kujitolea kwa kile ambacho anaweza kuchangia kwenye harakati za khairi. Ni hayo kaka. Kila mwenye anaweza kuchangia kwenye harakati za khairi za alhaq dawa. Hata nirudi kwa bwana kiongozi hapa. Kiarabu ni chingi hapa, yani bila Kiarabu hapa shule iendeki. Sasa baba, inasemekana kwa makundi kama hayo waga mnakuwa na wafadhili wa Kiarabu. Mnakuwa na nini? Ndio maana waga panatukia mpaka matatizo ya kelele hizi, mpaka mnapitana ndani, mnakuwa mwelewani tena, pesa zimekuwa nyingi, wadhamini na mpaka wengine wanapelekana mpaka mahakamani. Hizi issue zinasemekana kwamba hii hewa iliwahi kupita hapa kwenye alhaq dawa. Kweli si kweli? Issue gani? Bana, ya alhaq dawa kuna misaada inaingia haionekane, kuna hivi na hivi, hizi kelele hizi, huu pepo shoyo kupitaga humu au bado? Mimi nahisi sawa na ufahamu wangu ambao Allah kaniwezesha kwao. Ni kwamba vitu kama hivyo katika jamii haviwezi vikakosa. Lakini sisi hatujapata mfadhili haswa kama jinsi Sheikh Hasani amesema, isipokuwa ni zile ndogo ambazo tunazozichanga na wale watu wa nje ambao wanaona kwamba kikundi hiki wanajishughulisha na mambo ya khairi. Kwa hiyo na wale ndio wanagusi katika mifuko yao, sawa na uwezo wao wanachangia. Basi ndio inakuwa ni hivyo. Yeah. Sawa, asante. Mimi nahisi kwamba
si vibaya nikiingia kwenye topic haswa ambazo tumeshaongelea mengi ya alhaq dawa. Watu wengi wameshajua alhaq dawa ni nini, ni masuala ya khairi, haki, tunatetea haki, tunasemea wanyonge, tunasaidia mayatima, tunaenda hospitalini, na ni michango yetu tu, ndio ulisema Hasani eh? Michango yetu hii hapa ndio tunakusanya 150, 20 ndio tunachanga changa, na kuna watu ambao wanatufuata kwa Isaac TV najua wako nje nchi, wanapenda sana hizo harakati za khairi, ni Uislamu wala hata si Uislamu, kwa kutufuata tu ili waone tu mambo ya kijamii. Mko na mitandao ya kijamii kwamba mtu akiwatafuta wapate Facebook, Instagram, namba ya simu na kadhalika? Na ni kwamba kama gisi wengi walivyonitangulia kusema kwamba vitu hivyo vilikuwepo, lakini kutokana na baadhi ya vitu vilicheza kidogo hewa ambayo ilipita, kwa hiyo vitu hivyo vikawa vilipotea, lakini havikupotea kivile. Ni kwamba watu kama wakituhitajia, na imani kwamba watu wanaendaga wanapiana habari kama gisi ulivyopewa habari kwamba sisi hapa tuko tunafanya mkutano kwa umetuanguka ghafla. Watu wanapotuhitajia, namba zetu za simu zinakuwa zipo. Na limikashi yetu inakuwa ipo. Na channel yetu muda si mrefu itaenda tena kutumika kama jinsi ambavyo watu walikuwa kituzoea kuweza kutizama kwenye channel yetu ya Al-Haq Da'wa TV. Kama jinsi watu walivyokuwa kituzoea sasa hapa, unajua mimi kuna kitu sipendagi. Mimi sipendagi masuala ya kuficha ficha vitu hivi. Na vitu fukue tuchokonoe kidogo. Sasa kuna huu pepo ambao unatumia hapa. Yaani hizo lugha ambazo unazitumia kwamba vilikuwepo baadaye hivi hakuna. Hapa nilikuwa nimekaa, kwa mekaa mwingine hivi nimekaa mimi. Palikuwa TV yetu tulikuwa nayo hivi hakuna, baadaye wataiona. Sasa hizi kelele zimekuja kwa nini kiongozi? Mimi na imani ni kwa sababu ya uongozi ambao uliopita. Ni kwamba kuna baadhi ya vitu havikufanyika vizuri. Na vingine vilifanyika vizuri, lakini kwa vile ambavyo venye havikufanyika vizuri, tunaweza tukasema kwamba vile ndio vile vilikuwa ni vitu vikubwa ambavyo vilichukua viral mpaka mambo yote kuweza kubadilika. Vitu vikubwa vimechukua viral. Sasa hizi shughuli za mabadiliko ya masala, niulize nani haswa? Wewe sawa, lakini inabidi pawe msaidizi wako. Niulize nani haswa? Nisogelee walengwa wa nani? Walengwa saidie kiongozi unielekeze ambaye anayafahamu sana haya ni fulani. Kila mtu hapa anayafahamu, lakini nitakushauri utamtafuta kaka Hasani, utamtafuta kaka Bodwe, mwanadada kule Dazai. Kuna matematika na kuepa kule usiki. Ah, yu mondo kwa maana nimesema wote. Aha. Na kaka yetu hapa hivi mkubwa hapa. Huyu? Yeah. Mkuu wa bunge. Yeah. Okay, sawa. Matematiki njoo huko bwana. Njoo hapa karibu yangu hapa. Wewe unanikuepa? Haya sawa. Mimi nita matematiki njoo hapa, njoo kaya hapa karibu ya sister. Huyu dada hataki kamera, hataki hata nimuulize maskini. Amejificha sana. Sasa baba, tuende kwenye masuala ya mabadiliko ya Al-Haq Da'wa. Hiyo Al-Haq Da'wa imekutwa na tatizo gani ndugu yangu? Maana mwanzo ilikuwa na TV, ilikuwa na vyuma, ilikuwa na uongozi mwingine. Uongozi umetoka vipi? Mabadiliko hii kudeta ilifanyika vipi? Nashukuru sana kuniuliza swali kama hilo, lakini ukisema kudeta unakuwa umekosea. Unakuwa umekosea kwa sababu kudeta tunavyozoea kunakuwa masasi, mabomu. Inaweza ikaona asiwepo. Ubadilisho wa uongozi ulikuwepo kutokana na yale ambao watu waliona kama hayako sawa. Wakasema kubadilisha uongozi inabidi tuchukue muda, labda kumshauri kiongozi ufanye hivi ufanye vile, lakini kaonekana japokuwa tunashauri haviendiki vile vitu. Kwa hiyo ndo maana watu wakasema hapana, tukaendelea hivi, acha tubadilishe uongozi ili tubadilishe mazingira. Nyie ndo kama wabunge mliamua kubadilisha uongozi? Sisi tu, kwa sababu kubadilisha uongozi hauombi kamati. Unaomba kamati, lakini na wanamemba wote, kwa sababu na wanamemba wanapaswa kujua anaenda kuwa kiongozi ni nani, ana idea gani za kuendesha jamii, kwa sababu kisha kuwa kiongozi unakuwa kunaendesha jamii yote ya Kiislamu. Matematiki ni sawa? Warama ni Kirundi? Ya chani gosi. Nani shimwe kweli? Matematiki yako umetwara hivi? Umetwara hivi? Oya. Wacha kina komi. Uchino yawe geze. Ubufise contrat muri MMS TV. Bani shimwe na mimi Kirundi. Alhamdulillah, kwa namshukuru Mungu. Ya. Sawa. Matematiki yoje muri Al-Haq Da'wa.
Ya nadhani kasema niko na mwaka na vitu ya arabivuyemo. Eh, sasa moja kirundi kinanipoteaga lakini nadhani kasema niko na mwaka na vitu niko mwala hakda. Naam. Sawa sawa. Sasa ulitumika na Hamza mkageukana aje? Mimi nafikiria tukugeukana, nafikiria tukugeukana kitu kama association kini kitu chenye kinabidi kiwe na sheria. Na sheria kama kiongozi ya kufuata sheria inabidi sheria zifuate mkondo wake. Hamza kufuata sheria, sheria zifuate mkondo wake. Ya sheria. Ndipo litokea nini? Ni ile kuruka sheria za association. Kama nafikiri Hamza kama Hamza alikuwa hataki kutumika kama na yani alikuwa hataki kutumika na association kama association. Ya kwa nataka kufanya vitu vyake binafsi, alichukua association hataki fanya vitu kama binafsi. So na sheria za association gisi kwa tumepatana. Akawa iko kinyume nazo. Tukaona haina budi kama kufanya nini. Yaani yakipokija msaada, pokija nini? Hiyo akija msaada sijua akija nini, naweza nikasema hayo maswala sio mimi ndio nitaweza nikajibu. Lakini naweza nikakujibu naweza ni hayo. Just alikuwa tu out na sheria za association. Okay, na nyinyi mkaona toka. Sio si ndio tulimtoa, sheria ndio naweza sasa zimemtoa. Ah, amejitoa mwenyewe. Vyote vinawezekana. Salenda na vyuma vyote. Mbona unaona TV amefungua amegeuza jina? Yaani channel ya YouTube ilikuwa ni yake. Kila kitu kilikuwa ni cha kwake. kila mtu iko na upeo wa akili gisi Mungu alimuumba au maamuzi naweza nikasema hivyo. Kama unaona vimeenda hivyo kama ameenda nayo it's okay. Na vitu vyetu tunafanya sisi sio vitu vyetu binafsi tu tunafanya kwa manufaa yetu sisi. Tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. So kama naweza kuwa ameenda nayo labda ni ile sadaka na kuwa hey, acha niende na sadaka yangu labda hivyo. Ya. Yaani vilikuwa gani vya kwake vile vyuma sasa? Kamera na nini mike. Mimi nafikiri kama lazima alhakuda. Hayo maswali utamuuliza kiongozi inshallah. Kiongozi mkuu basi yuko mbali. Hayuko mbali ndugu yangu. Sasa kiongozi alikuwa vyuma vilikuwa vya alhakuda vilikuwa vya Hamza. Maana inawezekana aende na vyuma vyetu anaenda navyo aje. La, mtihani kweli. Kwa sababu huenda naweza nikajibu nikawa right au nikawa wrong. Lakini sawa na gisi ambavyo nilivyosikia. Ndio kweli? Sawa na gisi ambavyo nilivyosikia kwa kauli yake mwenyewe ni kwamba vile vyuma ni vyake. Lakini zikaja zingine kauli kwamba vile vyuma japokuwa ni vyake pesa atakuwa alitoa katika alhaqudao. Kwa sasa hatuna uhakika kwamba samani si katika ndio kama kazina. Ndio kama gisi alivyosema pale bwana matematike kwamba kikishakuwa ni kitu cha watu wengi hauwezi uka yani ukachukua kila kitu ikawa wewe. Kwamba kiongozi alikuwa ni yeye mweka hazina, yeye sekretari, yeye kila kitu yeye. Hamza jamani. Hizo ambayo inyalitokea mpaka tukasema kwamba inafikia saa kipindi ambako shekhe ya tukubali. Inafikia saa kipindi ambako tunao kama vile ili jambo lishakuwa likubwa zaidi. Kumbe saa inabidi utafutiwe watu ambao nyo utatumika nao japokuwa kwa mwanzo alikuwa alitafutiwa wakatumika nao lakini baadaye kukakuwa na upepo mbaya lakini ikawa hivyo na alikuwa hataki wasaidizi naweza nikasema ndio Hamza na wewe bwana asibikwa nikwende kwa Hasani jamaa wangu najua wewe ni rafiki sasa Hasani nyie mkakubali vipi aende na vyuma. Kiukweli hapo ndio shughuli ndio kampuni baba. Kampuni tunahitaji picha, tunahitaji video, tunahitaji nini tukienda kwenye harakati. Sasa natushikia vima vitu aje. Kiukweli mheshimiwa mtangazaji. Huwa mimi nazungumza kila siku na isura nizoea katika dawa ambayo naifanya miaka mingi. Kitu kikikosa ikhlasu ndani yake kina matatizo. Hiyo ni kauli unaizoea kwangu sana. Na vyombo sawa na watu ambao walikwenda wanazungumza watu kadhaa. Ilionekana vilinunuliwa kwenye pesa ya hazina ya alhaqudawa. Lakini yeye kama yeye amekwenda kunathibisha vitu kuwa ni vya kwake. Na ushahidi kuwa jamii namzoea tangu miaka ya zamani ni kameramani ndio shughuli zake. Kumbe sisi tukasema tumkabidhi Mungu. Ikiwa ni vya kwake aende navyo. Ikiwa ni vya jamii basi ataulizana na Allah mwenyewe kwa kuwa ndio mwenye mali zake na sisi tunamtumikia Allah. Ndiyo. Jamani, Hamza umetushinda tabia. Sasa mzee, twende kwako Bodwe. Mimi ama swala mtanisamehe jamani kwa nimeakawia huko kidogo sababu ni maswala yanauma. Kusema kweli, hata mimi naumia usioni. Haiwezekana tupeleke vyuma, sisi ndio tumewahusika, tumechoka. Alafu leo jamani. Sasa
Bodo, wewe na nguvu zako zote hizi na bodi yako yote unakubali vima viende vipi? Ya shekhe hapa amesema ikhlasi sawa, lakini panakuwa panahitajika nguvu, itumike nguvu, ndio dini inaturuhusu hivyo. Sasa inakuwa vipi wewe unaruhusu vipi ile jambo? Unajua kama kuna kitu chenye kiumbaji kukurupuka. Kuna kitu cha kiumbaji kukurupuka afu kitumia mabavu sana unaweza kuonekana uko mbaya japokuwa uko na haki. Kwa hiyo kimoja tu ni kwamba mtu akishakwambia kitu ni cha kwake, alafu unajua kama hichi kitu sio cha kwake, lakini hauna uhakika na kile kitu kama sio cha kwake au kama ni cha kwako, lazima utembee taratibu ili ujue ndani kusikana na kile kitu. Kwa hiyo ikifikia wakati kujua hicho kitu, tutaangalia cha kufanya inshallah. Tutaangalia cha kufanya inshallah. Yaani tugundua vyuma ni vya kwetu, tunamnyanyua. Bili ni dini na tunawezekana ndio kitafanyika. Kwa sababu huenda pako mashehe wa kitu si chenye watoto si ndio tutafuata inshallah. Jamani, ukiona uovu ndio kwa mkono bwana. Na unao ndugu yangu. Haya, umejipanga vipi sasa? Kiukweli sasa Alhaq dawa tunakaa vipi sasa? Ndio tuna kitu, ndio tumeondoka na vitu vyetu hivi. Tumekaa tuna ofisi hapa na vitabu vyetu vya dini, mashallah, shekhe wetu pale. Sasa tunakaa vipi? Tunafanyaje harakati zetu shekhe? Tukienda kutembelea wagonjwa watu wataona. Tutapiga simu. Mimi nadhani hata kwenye makubaliano ya kuanzisha hichi kitu mwanzo, kama nataka kuthibitisha kitu kimoja, ni kwamba hichi kitu kilianzaga matematiki. Hii Alhaq dawa ilianzaga matematiki. Lakini hapa kwa makubaliano hichi kitu, lakini baada ya kukua tukaona kama hichi kitu kinafaa. Sasa kwa sababu na sisi tunaona kama kinafaa, inshallah tutatafuta polepole vitakuja. Inasemekana ofisi Hamza kailipia pesa na nini na nini kadhalika na nini. Inasemekana sasa chini chini. Sio kweli. Sio kweli. Si mnadaiwa ofisi. Sio kweli, lakini ukweli wote tunajua sisi. Ya ukweli wote tunajua sisi, na hatukuja hapa kwa sababu ya kutaka kuonesha kila kitu chenye kiko ndani. Lakini kikubwa tu ni kwamba kujua kwamba Alhaq dawa bado iko, Alhaq dawa inaendelea. Na TV yetu tumenyanganywa. Hatujanyanganywa TV kwa sababu kama kuna Alhaq dawa na ukienda kusoma Alhaq dawa itakuwa ni Alhaq dawa tu, kwa sababu Alhaq dawa bado iko na ofisi ipo. Alhuda hivi ndugu yangu. Unasikia kama yeye Alhuda? Sasa tuko naongea Alhaq dawa. Wakina mama oye. Sogea huko mzee baba. Nisaidie kidogo nikae hapa na bibi mkubwa. Sasa bibi mkubwa, mimi sipendi umbea lakini umbea ndio unanipenda mimi. Sasa mimi kuna kitu nimoja nataka kufahamu. Unajua masuala ya kupelekwa vyuma kunyanganywa vitu vyetu kirahisi hivi kama wakina mama ambao tulichoka, tuliangaika, tunakubali vipi? Kwa kweli roho zinauma, lakini hatuna jinsi. Midhali alisema kwamba vile vyuma ni vya kwake. Hamna ushahidi? Hatuna ushahidi kama ni vya kwake au ni vya kwetu sisi wana Alhaq dawa. Pesa ilinokolewa pale, mna ushahidi wa hilo kweli? Zote pesa kama imetoka mtaona? Washahidi wapo? No, hatuwezi tukajua kwa sababu gani. Yeye alikuwa ni president, yeye alikuwa ni secretary. Yeye alikuwa ni mweka hazina. So kujua kwamba pesa ilitoa kwenye akaunti ya Alhaq dawa hatuwezi tukajua. Jamani, mtanisamehe mimi ama swala, acha ni ya kwamia hapa. Mimi sijui kuna wakuongezea huko mathematics, maana ndo mbea. Kuna la kuzidisha juu hapa au mbunge? Jamani, mbunge, kuna la kuzidisha juu ya hilo? Hukumu zinafuata ni zipi? Kuhusu nani, mitandao yetu? Mitandao imenyanganywa baba, tumenyanganywa YouTube, tumenyanganywa. Sasa YouTube mnayo? YouTube channel itafunguliwa muda si mrefu. Na addresses zingine pia zitafahamishwa muda si mrefu. Ili watu wafahamu kuwa Alhaq dawa ingali ina uongozi mpya. Na kwa hiyo Hamza, kwa heri, atusamee. Hamza yeye ana kwa hapa hatuwezi tukazungumzia kwa sababu hapa ni Alhaq dawa. Kwa sababu utaweza kiherehere changu. Kwa sasa Hamza ni mwanamemba wa kawaida kama wanamemba wengine. Kwa hivyo hapa tuko na uongozi mpya wa Alhaq dawa. Na yale ambayo yalipita tunakwenda kuanza yangine kwa sababu ni kazi nyingine mpya kwa sasa. Matematiki. Baba, na zile bodi zako zote na mdomo wako kimya. Unajua first paper yako ni neno la Mwenyezi Mungu, na wewe mkaidi aje inabidi wewe mpole. Kweli kabisa. Lakini tu kitu tunaanza tukwaambia Waislamu wote wa dunia nzima ambao wanatufuata ni kwamba Alhaq dawa sasa
tunatumika sasa kama association yenye iko chini ya misingi ya sheria za Kiislamu kwanza na gisi nchi inavyotaka na tutatumika vilivyo kwa kutetea mali za umma zisipotee tena na zende gisi ipasavyo. Yani kazi yetu sisi ya kusaidia wananchi iwe gisi itakavyo yani. Sisi ni wa vijana wenyewe tulijikusanya fasi moja tukasema kile kidogo chetu chenye tuko nacho tukifikishe mjamii tuwasaidie na ambao watataka kusapoti wasapoti. Jambo la kwanza mimi naomba watu support. Wakati tunaangalia kwa Isaac TV watupe kamera, aparei photo, laptop, sina tuna laptop. Laptop au mashine kubwa tufanye kazi vizuri. Hatujatoa tangazo kusema itu watusaidie kwa sababu huyo uwezo hata sisi tuko nao, lakini kama kuna Muislamu anaweza kujitokeza tuweze tukamkataza, maana na hiyo ni sadaka ndani ya sadaka. Ndio maana mzee ameenda nabi. Sasa najua uwezo mnao. Mimi nafikiri vile kama mwanzo alifanya bila hata ameenda nabi ni ajili mwanzo tulitumika bila sheria yani. Naweza nikasema na sisi tunaomba radhi kwa Waislamu wa dunia nzima. Kwa makosa yetu tulifanya kutumika bila sheria kumwaminia mtu 100% hivyo vitu haviwagi mwa hii dunia yetu. So lakini vitu tunatumia. Yaani hapa mnakaa mwaminiane hata hivi. Ha hivi tunaaminiana juu pako sheria za kundi tunatumikia sheria za kundi ukitaka kwenda. Ni sheria ndio ni sana zivuka. Ni msahafu. Ukizivuka na zenyewe zinakupandia juu sheria. Gesi hivi zilivompandia juu yeye aliziruka zikampandia. Aje. Kuna hukumu zilizoshisha shikwa. Hukumu ni ile kumtoa kwenye uongozi. Sasa amefanya kwake. Allah atakutana na Allah wake, atakutana na Mungu wake shehe. Funga kipindi kwa kumalizia. Mimi nataka nitoe sekunde moja moja kila mtu asimtikane kama mwisho. Funga kipindi kama kanini kwa kumalizia kipindi. Allah tu atuongeze nguvu sote na omba sponsor baba. Ndio naenda huko huko. Kwanza Allah atupe nguvu. Sisi tingo yote ninayo. Omba sponsor. Sikia Allah atupe nguvu na atupe moyo wa imani wa kumtumikia na watu wote Waislamu wote ambao wanaotutazama dunia nzima. Tusupportiane sisi kama Waislamu ili tufikishe kile ambacho tunataka kufikisha kwenye jamii ya Kiislamu na wasiokuwa. Maana sisi tunasaidia watu wote. Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na kwa hiyo watu support 100% na sisi Allah atatusaidia tutaangusha inshallah. Asante sana matematike. Kwa kumalizia bim kubwa. Shikamo. Uda ameshaolewa. Wewe ni kaka maarusi jamani. Tumalizie haraka haraka. Lakini aibu ni sawa kwa mwanamke. Kwa kumalizia kaneno ka mwisho. Sina mengi no. Just Minakata kuongea. Amna isi wikesi, sio shida. Tusikiraishani jamani. Mzee wangu, kwa kumalizia, neno limoja la mwisho? Kwanza na kushukuruni. Pia nitautoa ushauri kupitia ndani ya Qur'ani Allah anavyosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba watu tuweze kushikamana, yani tuweze kushikamana katika katika kamba Mwenyezi Mungu, wala watu tusije tukaachana. Yani ukimwona mwenzako kauregeza mkono, basi mshike kwa nguvu. Usikubali mwenzako aweze kudondoka, na kuhakikishia kwamba Alhaq da'wa inatembelea, ndio ni association, lakini inatembelea chini ya sheria za dini ambacho ni kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwaonesha kwamba limikashi imebadilika. Wasendele wanatuma kwa ile Hamza. Jamani sikilizeni, limikashi imebadilika, msendele wanatuma kule kwa Hamza. Ya ndio limikashi ya Alhaq da'wa imebadilika. Namba ni 62 833 359. 62 833 359. Ndo namba yetu ya limikashi mpya hiyo jamani. Msindebi natuma kule. Lakini hata ukiendea natuma kule si sawa tu, si khair je khair. Kwa ambaye mwenye atatumana kule, basi ajue kwamba ametumana kwa mtu ambaye ni umoja. Lakini akitumana sisi huku inakuwa kama vile ni kundi la khair ambalo lenyewe amechangia mchango wake. Okay, sawa. Pia natafahamishwa jinsi pesa yake ilivyofanya kazi, ikiwa ni kitu alitoa kitaonekana gisi kilivyofanya kazi. Sawa sawa baba, ndio maana mnapaswa kucheza na mitandao ya kijamii sana. Bila hivyo shauri yenu. Neno la mwisho baba, kwa Sheikh Abdi, neno la mwisho. Si Sheikh. Napenda mwanafunzi wake. Naam. Kiukweli mmoja ni ujumbe kwa jamii. Kwanza Uislamu kama Uislamu hauruhusu mali ya umma kupotea. Kumbe tukikushukuruni kwa wale wote ambao walikwenda wakiushika kundi hili kwenye mgongo. Kwa sababu wote waliyafanza ni kwa ajili ya kutafuta kheri. Na vile vile tukiwaomba zile kheri ambazo walikuwa wakizitafuta kwa ajili ya Allah wakijitolea,
waendelee kulishika kundi lao, lipo kwa ajili ya kufanya harakati za Allah. Vile vile nikiomba umma wote, wale ambao wanajua watatoa michango yao kwa ajili ya Alhaqu Dawa, waione ofisi na waone wahusika. Yoyote atakayetoa afike ofisini, kwa sababu ofisi kuanzia sasa itakuwa wazi kwa wakati wote. Buyenzi, barabara 13, barabara 13 namba 10. Vile vile kwa yule ambaye anaona ana chochote cha kujitolea ili jamii iendelee kuona harakati za kundi, kwa kweli anakaribishwa. Kamera ni uwezo mdogo kwa wenye kuweza na mambo mengine. Kuna mtu ametukubalisha kule timu na uwezo. Uwezo kama uwezo hatuukosi, kwa sababu wewe, hata wewe una uwezo mtangazaji. Hichi chombo ni cha jamii, maanake ni Alhaqu Dawa. Wewe ni Isaac TV, lakini unaweza kusema na mimi ni mwana kundu kujitolea. Ule uwezo wako mia yangu ya ule na ya ule na ya ule wa nje, hatumtoi ni mwana Alhaqu Dawa, inaweza ikatuwezesha kuyafanya makubwa na kuisaidia jamii yote kwa ujumla. Kumbe ni hayo, lindeni mali zenu ili ziweze kumtumikia Mungu kwenye njia ambazo ni za halali, na wala msiwi wenye kuzifata nyayo ambazo hazifai. Asante, mwenye akili ameelewa. Mm-hmm. Baba, kwa kumalizia? Mimi kwa kumalizia tu ni kwamba tunashukuru sana kwa kuona umetembelea. Lakini nitaka kukanusha neno limoja tu kwamba hili swala la kusema kwamba tulipindua uongozi au tulifanya kudeta listembee sana, kwa sababu uongozi wenye ulikuwepo ulijitoa muwatu ambao ni wahusika. Ndio alijitoa. Ulijikataa wenyewe ukajitoa kwenye uongozi kwa sababu waliuambia utumike na wengine. Kwa hiyo hili neno listembee kwamba tulifanya hivyo. Baada ya kuona kama hakuna kiongozi, tukaamua kuteua wengine kiongozi. Ni hayo tu ndio nitakapo. Ni hayo tu jamani. Tena mkumbuke kuwa namba alimikashi imebadilika. Mama, kwa kumalizia? Ya, kwa kumalizia ni wito. Tunawakaribisha sana vijana, wakina mama, wakina baba, wenye nguvu zao na mwenye hana nguvu, atoe chochote chenye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, tujiunge kwa pamoja. Karibuni sana kwenye Alhaqu Dawa. Asante sana. Tunafanya harakati kila Jumamosi. Kila samdi? Ya, kila shak samdi, lakini sasa Ramadhani imeanza mama. Tunafanya kila siku? Harakati tunazifanya ni asubuhi. Sidhani kama inaweza kuwa pingamizi. Hadi saa 4 tunakuwa tumemaliza. Kila siku? Shak samdi. Ya. Okay, mmesikia? Shak samdi. Aha, bimkubwa kwa kumalizia? Tunashukuru kututembelea. Allah kulipe. Maana ni kujaliwa kumuita mtu na akaja kukunani hii. Asante sana, mimi samahani kwa umbea, maana ndio shughuli zangu. Mzee wangu, kwa kumalizia, tunashukuru kwa kutufikia. Mwenyezi Mungu awajalie na wawezeshe. Tena karibuni. Asante sana. Acha nije kwa bibi mkubwa. Bibi mkubwa amekaa amechati, we kama na chati na mchumba, kama chati sijui. Bibi mkubwa, kwa kumalizia, amna, nashukuru tu sana kwa kuona umekuja kututembelea. Asante. Aha, mzee baba, na pia kwa kumalizia. Kwanza tunashukuru. Pili, na ujumbe mfupi kwa vijana wenzangu ambao tuna changamoto nyingi, afu maisha ya kidunia tumeyathaminisha sana. Popote walipo watambue kwanza Alhaqu Dawa chombo hichi ni mojawapo katika tiketi za kutufikisha peponi. Pili, ningependa kuambia watu wote wanisikia. Allah ametupa akili ya kuchanganua na tuweze yote hayo ni elimu. Na mimi kama mimi na huyu mwanja anayenitazama, Muislamu na sio kwa Muislamu, tuzitetee haki. Naam. Asante sana. Tuzitetee haki, tusikubali kuzulumiwa. Kweli kabisa. Unaweza kutusitiza hii tusikubali kuzulumiwa na nicheka. Kwa kumalizia. Nafurahi tu. Nafurahi kwa sababu Alhaqu Dawa ipo na itaendelea kwenye misingi ya Qur'ani. Na vile vile watu wangefahamu kuwa ni vijana ambao wamejitolea, kwa sababu vijana tuna mambo mengi. Tuna shughuli nyingi. Kwa hiyo vijana ambao katika Alhaqu Dawa wamejikusanya na wakina mama, wakina dada ili kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu haina malipo. Asante. Haina malipo. Kwa hiyo sisi kama Alhaqu Dawa tupo kwa ajili ya umma.
harakati ni nyingi tunafanya sawa na uwezo wetu. Kila samedi tunaenda kuona wagonjwa, tunaenda kusafisha misikiti, tunaenda kufanya harakati za dini nyingi. Nyingi kabisa, tunasafisha misikiti, tunakwenda hospitali, tunaipa misikiti ambayo ina majeneza, tunaipa majeneza. Wow. Tunatoa sanda bure. Ya tunalipia shimo ya kaburi bure. Na vingine vingi ambavyo viko katika Uislamu ambao ulituambia tufanye kwa kujitolea, si kwamba tuko kwa kujionesha ile Isaki atupe promo atusifu. Tunatangaza khairi bwana, sisi tuko kwa ajili ya kutumika. Kwa kutumika ndio maana watu lijichagua vijana. Hasa tukasema wazee washakuwa na mengi, wamesema piknike nini tukasema tujibague, yani sisi tumejibagua, tujifanyie khairi zetu, fanye khairi zetu. Ndio maana tuliona si matiko msikia tumejibagua kwenye masala piknik, achana nayo. Yeah, ndio maana tuliona isiwi tu mara moja. Tukaona mara moja itasumbua kumtafuta fulani fulani. Tukasema iwe kila samedi. Yaani tunajua ni hivyo. Mwenye haji tunafanyaje? Mwenye haji ni muda wake yeye, ni kwa sababu sisi mwalhaku dawa, mwenye iko mwalhaku dawa. Hata awa amelala ameamka siku tatu, anajua tu samedi tena kwenye khair. Kuna khair ambayo tunakutana tunafanya kwa pamoja sisi wote. Mungu malipo ndo anayetoa. Nimalizie tu swali mbili za kizushi. Swali la kwanza, mnaandaa nini ili hizi shughuli tena hizi vurugu tena zisitokeage? Basi tena matatizo tena uongozi wenu mnaandaa nini? Mmefanya nini ili ama zisitokeage? Si matatizo makubwa sana kwa sababu ilikuwa tu ni sheria. Ndio maana tumesema kwa sasa kama gesi matematiki amesema jamii tusamee, kwa sababu tulikwenda kutumika na mtu mmoja. Kwa hiyo hivi kuna sheria za misingi ya Qur'ani. Ukenda kinyume na ile sheria sisi ndio tutakuhukumu. Tunakwenda kwenye sheria ya Mungu, tunasema inasema aje. Kama umekosea tunakuweka pembeni, alafu tunaendelea na shughuli zingine. Asante sana. Niko na swali la pili la kizushi. Swali la pili la kizushi. Hapa anaacha nishia hapa kwa sababu anaanza kaanza kuniambia dada la wewe baba, wewe baba una. Naruhusiwa? Kuna nini huko? Kuna shughuli huko? Kuna kauli ya mwisho huko? Tunatumalize. Juma jikazi dakika sekunde ndogo Nani? Huyu. Kiukweli kama mnavyoona kwa sasa ni mwezi wa Shaabani. Na tunakwenda kwenye mwezi wa mavuno zaidi wa Ramadhani. Tukiita umma wote, ni harakati nyingi ambazo tumeziandaa katika mwezi wa Ramadhani, japokuwa labda hawakulipitisha kama labda kufuturisha mayatima. Allah kituwezesha kwenye fikra zetu, tunaweka fikra kufanya musabaka ambao utawajumuisha watu wengi, kufuturisha wajane na mambo mengi ya kheri. Kumbe tunakukaribisheni watu wote, umma wote, kushika mgongo kwenye mgongo kundi lao, ili hizi harakati ambazo tuko tunazipanga tuweze kuziweza, kwa sababu tukishirikiana sote tunaweza. Tunawakaribisha. Okay, tunawakaribisha jamani. Jioni mchangie kheri. Na matematiki naamini amehewa picnic. Mambo ni mazuri. Umeshahewa hivi zile mambo zako? Kitambo sana Sheikh, miaka mitano iliyopita. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ya kama gisi kaka alivyosema, hichi ni chombo ambacho kinafanya mtu upate pepo kwa haraka na ubora zaidi. Asante sana. Mwavyumvise rero, acha nije kwenye lugha yangu ya taifa. Mwavyumvise rero nivyo semeze neza, twayaze vinshi s'il vous plaît, twayaze vinshi batubwiye bitandukanye, batubwiye challenge bagi barahura nazo, like murabizi kugenda gukora akazi k'Imana bakanyagi kwa ibiki akandi harabaye challenge gato mu burongozi, harabaye kinyamugigima cyararenganye, ariko no munsi urabona ibi byose bihagaze neza ati amategeko agiye gukora nkuko bikenewe. Merci beaucoup rero, mugire aho muba mubaho, mugire subscribe kenshi hawana chenu hawa wana na YouTube waragira. Baba inafunguliwa ni? Tuambie tuposti kipindi mesha fungua ili watu fofone nda kule kwa fata kule. Hizi siku karibuni hivi. Hata kesho tunawaahidi kesho jioni. Kwa ufupi chenu tayari ipo hewani. Ipo lakini hatujaacha. Lakini kesho inshallah tunaifungua jioni, inshallah mtaona linki toto. Basi jamani tafuteni Alhaq Dawa pale, mpe mnapiga subscribe pale, alafu mambo yote Alhaq Dawa TV. Pale kama awali ni vijeshi vya khairi, mambo mengi ya khairi pale. Ramadhani mta enjoy sana kwa sababu si mwezi mtukufu Ramadhani. Mapepeta wali tu wa khairi ili msizubali zubali ule upuuzi bwana. Haya. Asanteni sana sasa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo naviomba jamani, Uislamu natukataza kusikia sehemu moja. Kumradhini kwa kweli. Mkisikia upande wa pili mmejibiwa kule, wala msilaumu.
Sisi ni vijana wa Kiislamu. Na kama ukimfata akajibia vivyoote vile, ila ukweli umeisha toka alhamdulillah. Allah ndo anajua ukweli zaidi. Yeah. Asante. Mesikia jamani? Lazima tupate upande wa pili tujibiwe. Tusubirie majibu. Eh bana, mimi naitwa Isaac Classic. Girare subscribe in Isaac TV. Kigaro cha kire kire vraiment ko merci kuri wicha ingahura tera mwanya munini kugira umvirize runo gwaruka izo ariko ara prepara nivyo maze gukora byinshi kubijanye n'Imana. Murabizi muzi turi mu kwezi kwiranda cyangwa turi ko twigereza mu kwezi kwiranda kwa Ramadan kugira benshi banayibikorera ibikorwa byiza ku Mana. Merci beaucoup rero. Juma Jux ni yafashe kamera umwanya wose mwabonye kino kiganiro. Reka nawe ndamushimire Hakim Junior ajeje kuri montage hariya, reka nabajeje directing no kuri ibiganiro byose bya Isaac TV bibeje ku mwanya biriko bikorwa neza. Mwese ndabashimiye team ya Isaac TV mwese. Reka nshimire nashimana na Alhaq Dawa badu shoboje kugira dushike ngaha ibintu bya deplacement n'ibindi byose babigize mu ruhara. Imana yari bahizagire mugira mu mubahwe maze mwese mubandanye mukora ibyiza maze muzohembwa na Nyagasani. Bye. Isaac TV.